Wakenya wenzangu, Wabusia County, hamjambo jameni, hamjambo tena. Ebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane. Asanteni sana. Tumefika kwenu leo kuwasalimia, pia kuja kuungana na viongozi wenzetu kuanzisha kirasmi kampeni zetu katika kaunti hii ya Busia. Wenzetu, nichukue fursa hii niwashukuru wale wote wa kaunti ya Busia ambao walitupigia kura katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi uliopita. Asanteni sana wenzangu. Twashukuru sana. Na hata kwa wale ambao hawakutupigia kura safari hiyo, nawashukuru pia kwa ile amani tulikuwa nayo katika taifa la Kenya. Kwa sababu hakuna kitu yazidi amani katika nchi. Kweli ama sio kweli? Na ni haki ya demokrasia kwa kila mtu kuchagua yule ambaye ataka. Tuko hapa leo nikiwashukuru wenzetu ambao tulikuwa wengine twashindana uchaguzi uliopita, lakini sasa wameamua ya kwamba watakuja tuungane pamoja, tuunde serikali pamoja na tusongeshe taifa letu la Kenya mbele. Nasema asanti. Asanti kwa wao. Haya nitakuja kurudia baadaye. Wenzetu, tuko hapa kuwaomba kwa heshima kubwa. Mtupatie kura yenu. Mtupatie kura yenu. Kura ambayo itatuwezesha kuendelea na maendeleo yale ambayo tayari tumeanza. Zile barabara ambayo tayari tumeanza kujenga hapa. Huu mradi wa NYS ambaye umesaidia vijana katika kaunti hii. Mambo yetu ya hospitali na kuunganisha wenzetu kwa stima. Na kuhakikisha kwamba tumefufua viwanda vyetu ndio vijana wetu waweze wapate kazi. Wenzetu, sisi siasa yetu sio ya ukabila, siasa yetu sio ya ugomvi. Sisi siasa yetu ni ya kuweka Wakenya pamoja, na ndio hata slogan yetu sisi ni tuko pamoja. Tunataka Wakenya wawe pamoja. Kwa sababu huo ndio msingi ambao utatuwezesha kupata maendeleo ambayo itatusaidia. Wenzetu, kura hata hiyo ingine jameni, nataka ni wahakikishie tulishinda. Na sisi tukaamua ya kwamba kwa sababu vile naendelea kuhubiri amani, hata kama koti iliamua vile iliamua, sisi tukasema hatukubaliani na huo uamuzi kwa sababu tuwajua tulishinda. Lakini kwa sababu hatukuwa tukitaka Wakenya wapigane, tukasema tutatii sheria na tutakubali. Na sisi tukiongozwa na Mwenyezi Mungu tutarudi kwa wananchi wale wale, na tuwaombe tena kwa heshima watupatie kura yao. Au ni namna gani? Wenzetu wanasema walifurahia huo uamuzi, lakini sasa wakati tunasema turudi kwa uchaguzi hawataki. Sasa wanatuambia ni mambo ya masharti, ati kama hii na hii na hii haitafanyika hakutakuwa na uchaguzi. Jameni, uchaguzi sio haki ya kiongozi. Uchaguzi ni haki ya mwananchi kuchagua kiongozi anayemtaka. Mtu wa kuweka masharti ni wananchi, sio mtu mmoja au wawili. Na jameni, huwezi ukubaliane vile imesemwa hapa, unafurahia uamuzi upande moja turudie uchaguzi, lakini kwingine hutaki kufuata vile koti ilisema. Koti ilisema tuwe na uchaguzi baada ya siku 60. Koti ikaamua ya kwamba IBC haikuwa na makosa, iendelee isimamie uchaguzi. Sasa jameni, taabu iko wapi? Si tufuate tu sheria vile tumeambiwa? Na ndipo sisi tuwasema hatuna masharti yoyote. Na hata hii sheria ambayo tunabadilisha, wale ambao walisikiza kesi walisikia majaji wakisema ya kwamba kuna returning officer na presiding officer wengine ambao hawakuweka kidole
katika hizo forms. Kweli ama sio kweli? Sasa jameni, tukienda sasa tuseme tuabadilisha sheria ya kwamba wewe kama returning officer, wewe kama presiding officer, ukikataa kuweka sahihi, ukibadilisha form, uko na hatia kisheria na utafungwa. Makosa iko wapi jameni? Jameni, tumefanya nini ya kufanya makosa? Sasa kila returning officer, kila presiding officer, lazima afuate ile jaji alisema, akikataa kuweka sahihi, akibadilisha form, atafungwa miaka mitano. Sasa ni jukumu lake ahakikishe amejaza form vizuri. Kunaye makosa jameni tumefanya? Kunaye makosa jameni tumefanya? Upande mwingine, mwenzangu ambaye tunashindana anazunguka akinitusi ati mimi ni kifaranga ya kompyuta. Jameni, tukienda sasa kwa sheria kusema ya kwamba ile results ambaye itakuwa ya mwisho ni ile results ambaye mtatangaza katika hapo Matayos polling station, na hiyo results iletwe mpaka Nairobi ikiwa na sahihi ya returning officer, na hiyo ndio itakuwa final. Tumefanya makosa jameni? Si tunafanya tu vile yeye alikuwa anataka. Kuna pahali tumeharibu kitu? Ndio sasa hakutakuwa kifaranga ya kompyuta hiyo anaongea. Si namna hii? Kunaye makosa jameni nimefanya? Kunaye makosa bunge imefanya? Jameni, sisi haja yetu ni tuwe na uhuru wa haki, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa uhuru, kila mwananchi apate nafasi ya kuchagua yule ambaye anataka. Hao sio namna hiyo? Sini namna hiyo wenzangu? Kwa njia ya amani. Ukisema sasa unaenda kuandamana, sasa maandamano itakusaidia kuongeza kura au namna gani? Haiwezi jameni. Nenda uuze sera zako kwa wananchi, sisi tuuze sera zetu. Tugojee tarehe 26 tujue waamuzi wa Wakenya ni nini. Sini namna hiyo wenzangu wa Busia? Sini namna hiyo wenzangu wa Busia? Wenzetu, tuataka tushirikiana na viongozi wenu. Sisi chama chetu ni chama ya kitaifa. Sisi ni chama ambaye haina ukabila. Angalia mji mkuu wa Nairobi, chama cha Jubilee kiliweka candidate kuwa governor Mkamba. Situngeweka Mkikuyu? Tukaweka Mkamba. Na akachaguliwa, hakuchaguliwa? Si alichaguliwa? Tukaweka candidate kwa kuwa senator Nairobi, Muluya wenzetu. Alichaguliwa, hakuchaguliwa? Alichaguliwa, hakuchaguliwa? Si alichaguliwa? Juzi, wakati tumeform county government ya Nairobi, tukaweka Mluya wenu awe speaker wa bunge la Nairobi. Tukaweka speaker wenu, tukaweka kiongozi wenu wa Bungoma awe speaker wa seneti. Jameni, hii ni chama kweli iko na ukabila jameni? Sisi tumeunganisha jamii zote za Kenya. Kweli ama sio kweli wenzangu? Na sisi tuataka tuongeze, mutupatie kura. Ndiyo hawa vijana wenu, ndugu yetu Otuoma, ndugu yetu wa babu, waje waingie ndani ya serikali, tuendelee na kazi yetu ya kujenga nchi ya Kenya. Hao ni namna gani jameni? Babu, Otuoma na viongozi wale wengine, tuendelee kujenga taifa la Kenya. Hao mwasemaje jameni? Wenzetu mutakubali kutupatia kura yenu? Sisi tunawaomba, sio kuwalazimisha, ni kuwaomba. Mutatupatia kura yenu wenzetu? Mutatupatia kura yenu? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wameamua ya kwamba safari hii watatupatia kura, tutembee pamoja. Asanteni sana. Nataka nichukue fursa hii kwa sababu sasa tunataka tuunganishe wale ambao walikuwa Labour Party, wale ambao wamehama kutoka ODM, wale walikuwa independent,
wale wetu ambao walikuwa Jubilee na wazee wote ambao wamesema tutafanya kazi pamoja, tuje tuwakaribishe kirasmi na tuseme kutoka leo hii ni timu moja, timu ya Jubilee, timu ambayo itaunda serikali, timu ambayo itafanyia Wakenya kazi, timu ambayo itaunganisha Wakenya, timu ambayo italetea amani. Si namna hiyo?